mambo ya ODM Kakamega, chama kupitia kwa ile Central Management Committee ilikaa na yakaangalia hiyo maneno, ikatoa maagizo ambayo inafaa ifanyike. Na kwa hiyo mkutano, watu watatu waliletwa hapo kujibu maswali. Wa kwanza alikuwa gavana baraza, wa pili akakuwa speaker wa county assembly ya Kakamega, wa tatu akakuwa bwana Maina ambaye ni MCA huko Butere, ambaye ni majority leader. Na tukapeana wiki mbili. Hiyo wiki mbili mimi sijaona chochote ambacho kimefanyika. Wiki mbili imeisha leo. Na hapo kama chama tutachukua hatua. Mimi kama kuna mtu ambaye hawezi kupatia uparanya heshima, yes, yeye atakuwa adui yangu. Yes. We must still work with our leader Raila Amolo Odinga, yes, na chama chetu cha ODM. Mimi nikiwa NEC sijasikia hata wakisema ya kwamba tuanze mambo ya elections. Kwa hivyo mimi nataka mjue, nyinyi wa chairman wa ODM, nyinyi members wa ODM, tuko na original lists. Mukiwacha Kakamega iendelee vile iko, tutakuwa na ODM A na ODM B. Na ODM B itakuwa na wananchi. Na sisi hatutaki hiyo mgawanyiko. Kumekuwa na mzozo mkubwa katika Kakamega. Hatujui ni nani chairman wa chama. Hiyo mambo nataka tutatue sasa. Wala watu kukanyaga miguu miwili na mnaishi nyali, tunatoa. Kusema hatuwezi kuwa na mtu ambaye hana nidhamu. Hii mambo ya watu kutumia chama, ana mtu aende afike mahali anafika, akifika anaenda, unadharau uparanya. To the top leadership of ODM, the party leader, they should call upon the governor to stop what he is doing. The governor is grossly mismanaging the affairs of ODM in Kakamega County. Yes. Everywhere you go, there are complaints about how the governor is mismanaging the affairs of ODM in Kakamega County. Baba alishukuru sana kazi ambayo anafanya kwa kufungua ofisi hapa Kakamega. Kwanza kabisa tuko na ile county office ambayo kwa kule Lurambi tulifungua, na tunalipia rent. Tumeweka wafanyikazi kule, na pia niko na mpango ambao National Executive Council ya ODM has given endorsement kwa kufungua ofisi in every sub-county.